Unaitwa nani? Charles Matias. Charles Matias. Ndiyo. Unasoma? Nasoma chekechea. Unasoma chekechea? Ndiyo. Ah, unajua kuhesabu? Ndiyo. Ah, una hesabu gani tena zingine unajua? Na elfu themanini na elfu sabini yote najua. Yote unajua? Ndiyo. Ah. Zinakuwa ngapi? 10 jumlisha 10. Elfu themanini na elfu themanini. Eh. Na jumlisha 160. 160? Ndiyo. Ah. I see, mtoto mzuri sana. Hebu niambie, 20 ukijumlisha 20? 40. 20 ongeza 20? 40. 40? Ndiyo. 40 ukiongeza 10? 40 ukiongeza 10. Eh. 40 ukiongeza 10? 30. 40 ukiongeza 10? 30. 30? Ah, 40 ukiongeza 10? Eh. 50. 50? Ndiyo. Ah, 25 ukitoa 5? 25 ukitoa 5? Eh. 25 ukitoa 5? Inabakia 20. Inabakia 20. Ndiyo. 17 ukiongeza 2? 17 ukiongeza 2. Eh. Inabakia 17 ukiongeza 2. Eh. Ina 19. 19? Ndiyo. Ah, 18 ukitoa 2? 18 ukitoa 2. Eh. Inabakia 16. 16? Ndiyo. Unajua maelfu wewe? Ndiyo. Ah. 1000. Unaijua vizuri? Ndiyo. Ukiongeza 1000 nyingine? 2000. 2000 ukiongeza 1000 nyingine? 3000. 3000 ukiongeza 1000 nyingine? 4000. 80000 ukijumlisha 80000 unapata ngapi? Unapata 160000. 160000. Ndiyo. Mm. 200000 ukiongeza 200000? 400000. 400000? Mm. Ah. Vizuri sana. Kumbe unajua mahesabu vizuri sana. 15 ukiongeza 5? 15 ukiongeza 5. Eh. 20. 20? Ndiyo. Ah, 20 ukitoa 5 unapata ngapi? 20 ukitoa 5? Eh. Unapata 20. 20 ukitoa 5? Mm. Unapata ngapi? 20. 20? Ndiyo. Sawa. 20 ukipunguza 5? 20 ukipunguza 5 unapata? Unapata 20. Mm. 20 ukipunguza 5? Ndiyo, nimejua 25 kwa 5. Hapana. Kumbe 20 punguza 5, 15. 15. Sasa umezijulia wapi hizi hesabu mwanangu? Nyumbani. Nyumbani? Nyumbani nani anakufundisha hizi hesabu? Hakuna. Hakuna? Ndiyo. Ila umejifunza mwenyewe? Ndiyo. Unajifundishaje mwenyewe? Na hesabu vidole. Vidole vyako viko wapi? Hivi. Kwani jumla ya vidole vyako ni vingapi? 10. 10. Lakini sasa wewe umenieleza hata hesabu za shilingi 1080 huko, hesabu za 1000. Umejuaje sasa hizi hesabu? Naangalia kidole kimoja najua mbele hivyo. Ah, unaangalia kidole kimoja unajua mbele hivyo. Ndiyo. Ah. Vizuri sana, nimekupenda mno. Unakaa na nani nyumbani? Nyumbani. Eh. Na dogo zangu. Wadogo zako wangapi? Wawili. Wanajua nao kuhesabu hivi? Hapana. Utawafundisha, eh? Ndiyo. Sawa, unasoma shule ya msingi? Nyingwa. Nyingwa? Ndiyo. Ah, darasa la ngapi wewe? Chekechea. 18 ukitoa 3 unapata ngapi? 18 ukitoa 3. Eh. 18 ukitoa 3 unapata 15. 15. Ndiyo. Nashukuru sana mwanangu.